Nataka nizungumze naye Crispin. Amekita kambi katika kaunti ya Kisii ambapo kongamano la tisa la ustawi wa maneno ya Ziwa Victoria limeanza rasmi mjini Kisii. Magavana nasikia 14 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo utakaozungumzia maswala ya uchumi, uzalishaji na miradi ya miundomsingi. Swali kuu lakini Crispin ni kwamba muungano kama huu ulianzishwa kitambo tu, inakuwaje wakati safari ya mwisho mwisho wa kukatika kwa mihula ya magavana ndio maswala haya yanachipuka tena? Nimrod, kama ulivyosema ni kweli, ni swala ambalo liliweza kuanza mapema mnamo mwaka 2015, na hii leo mkutano wa leo ni mkutano wa kilele awamu ya tisa ambayo inaandaliwa katika kaunti ya Kisii, na ni mkutano wa muungano wa kimaendeleo eneo la Ziwa Kuu. Na kama unavyotazama hapa, nipo katika makao makuu ya kaunti ya Kisii ambapo tayari magavana wawili, tumeona gavana wa Kakamega Wycliffe Oparan na pamoja na mwenzake kutoka Siaya Colonel Rasanga tayari wamekwisha fika hapa na wanafanya kikao maalum na gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae. Na mkutano huu wa leo unatarajiwa kuhudhuriwa na wajumbe zaidi ya 1500, wale wajumbe speciali pamoja na wananchi ambao wametoka maeneo mbalimbali, takriban wananchi 2500 wanatarajiwa kuhudhuria kikao hicho. Kuna maswala mengi ambayo yanatarajiwa kuzungumzia katika kikao cha leo, ikiwemo swala la kubuniwa kwa benki la eneo la Ziwa Kuu, ambalo ni swala ambalo limekuwa kizungumkuti, lilikuwa limeanzishwa mnamo mwaka 2015, na mpaka sasa swala hilo bado halijaweza kuafikiwa vilivyo, na ni miongoni mwa maswala mengi tu yanayofungamana na mkutano kwa siku hii ya leo. Vile vile kuna lile swala la afya, swala pia yanayoangazia maswala ya elimu pia yanatarajiwa kuzungumziwa katika hiyo mkutano ambao unatarajiwa kuanza muda wote kutoka sasa. Magavana ulivyosema, magavana 14 wanatarajiwa hii leo katika mkutano huo kujadili maswala yanayofungamana na maendeleo katika eneo zima la Ziwa Kuu. Kwa hivyo tuko tayari, tunazidi kukita kambi hapa, na kama sio mkutano ambao unaendelea kwa sasa, basi tumekuwa tunazungumza na gavana wa kaunti ya Kisii aweze kutuelezea mengi zaidi. Hata hivyo, watakapomaliza mkutano huo kwa sasa, watafululiza moja kwa moja hadi katika eneo la Kisii Sports Club ambapo mkutano huo tayari ulikwisha ngoa nanga. Jana kuna wajumbe ambao walikuwa wametoka kaunti mbalimbali walikuwa wamefika pale, na hii leo ndio kilele cha mkutano huo. Kwa hivyo maswala mengi pia ikiwemo lile swala la kuna baadhi ya magavana ambao wanahudumu tamu yao ya mwisho, pia wengi wangependa kusikia iwapo wanapotoka katika swala ambalo wanapotoka katika maswala ya kisiasa na uongozi wa eneo hili la Ziwa Kuu nzima, itakuwaje, ni vipi ambavyo wataacha miradi ambayo haijakamilishwa katika eneo zima la Ziwa Kuu. Kwa hivyo kama runinga ya Citizen tuko ange zaidi, na pindi tu mkutano huo utakapoanza rasmi, basi tutakuwa tunaungana nanyi tena ili tuweze kujuza watazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na kikao hicho cha leo. Nimrod. Na Crispin, najua umesema mengi tu, lakini kwa kifupi tu kwa watazamaji ambao wasiofahamu maeneo ambayo tumezungumzia, ustawi wa maeneo ya Ziwa Victoria, kaunti ambazo ni muhimu chamno unapozungumzia uchumi na vile vile uzalishaji na miradi tofauti, ni kitu gani hasa kaunti hizi ambazo unaweza kusema katika miradi zinawiana pamoja, kitu gani muhimu ambacho kinaweza kufanyika kwa pamoja kuinua uchumi katika eneo hilo kwa kifupi tu? Kuna maswala mengi tu, swala la lile la uzalishaji wa samaki katika eneo la Ziwa Victoria ni swala ambalo limekuwa likipewa kipaumbele. Vile vile maswala ya ukulima wa mahindi pia imekuwa ikiangaziwa vilivyo. Ni alafu kando na swala hilo pia kuna lile swala la kuimarisha idara za afya katika kaunti zote 14. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya maswala ambayo wanatarajia kusikia kutoka kwa viongozi wao, jinsi ambavyo viongozi wa eneo la ustawi wa Ziwa Kuu watakavyokabiliana na maswala ya uchumi, maswala ya elimu pamoja na maswala yanayofungamana na huduma za afya kote kaunti zote 14.
Asante sana Crispin Otieno.